Uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanawe mbunge maalum David Sankok umeendelea leo katika eneo la Ewasonyero, kaunti ya Narok. Wakiongozwa na afisa mkuu wa ujasusi katika kaunti ya Narok, Mwenda Ethaiba, maafisa kadhaa wa idara ya ujasusi walikaa kwa muda katika makazi ya mbunge huyo maalum kutafuta majibu kuhusiana na yaliyojiri kabla ya mwanao wa kwanza kujiua kwa kujipiga risasi. Viongozi wameendelea kufika kwenye makazi hayo kuifariji familia hiyo. Tumpe watoto wetu matumaini na tuweze kukaa karibu zaidi na watoto wetu. Na tujaribu kuwasikiza, na tujaribu kuwaambia na kuwasaidia umuhimu wa kuweza masomo na umuhimu wa kuweza kuingia kwa shule. Kama kutakuwa differences ya kutaka kuhamishwa, itaweza fanywa baadaye. Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba poleni kwa familia hii. Tumeleta neno la faraja kwamba Mungu awatie nguvu, na tunahimiza wanafunzi kote nchini. Njia hiyo ya hasira inaleta hasara. Tungataka kuambia kama jamii wa hapa, wale kwa ambayo yamekupata, tunakuombea na tunaomba familia yako iwe wakati huu wa shida yote. Bado kama kamati andalizi tunasihi wale wanaotumia mitandao, mambo mengine tusiyafanye msaha. Usiingie pale katika mtandao ukaandike jambo ambalo si la kweli. Ni vizuri kuambia umma ya kwamba ukitaka maneno ya kweli ni lazima yatoke katika kamati yetu.